mateso manyanyaso majumbani siri nzito yani masikitiko ewe Mola tazama viwanda ni maofisini pia mwiba kumchoma mpita njia ewe Mola tazama tunavyohangaika mwiba unanichoma mwiba nende wapi jamani mwiba unanichoma mwiba mwiba unanichoma mwiba nende wapi jamani. Baby honey, mke wangu, dali, baby, sina kuongelesha mke wangu. Yani wewe, yani raha ya mwenzio huipendi kabisa. Mwenyewe naijienjoy, najifariji. Huvitaki. Kwanza kitu cha kutoka ndani nini? Nimeona nikuje tubadilishane mawazo. Tubadilishane nini? Kama tulishinda kubadilishana huko, sio ni tubadilishane. Unatabu sana wewe, una kero. Nilikuwa nakuuliza hivi mama, huyu rafiki yako yuko na mahusiano? Mapenzi yangu. Mimi alinieleza kwamba ako na kijana lakini sikupata hajanionyesha. Sasa naye nakutuma. Fanye vipi? Fanya vyovyote lakini umjue ni nani. Alafu uje uniambie. Kwani kuna tatizo? Hakuna tatizo lakini kujua mtu kama anamfuatafuta mwanao si makosa. Mwiba unanichoma mwiba. Nende wapi jamani? Yes! Vizuri. Sasa nimekupata. Nimejaribu mara kadhaa sijafaulu. Leo lazima nitafaulu. Leo lazima nitafaulu. Na si mchezo. Mbe, umepika chakula kizuri mamangu. Siwe ndo alinifundisha kupika. Kitamu sana. Habibu, akionaje chakula? Kitamu. Kitamu. Na pia kesho tupikie kama huyu mbe huyu vile alivyopika. Sawa mwanangu? Sawa. Unajua nini huyu? Kwanza sasa kuenjoy wenzako. Akuenjoy mama. Najua mimi. Naenjoy sana. Atajua mpole pole pia yeye. Baba yenu wengia huyo. Karibu. Shukrani.
Bora sahi. Nzuri mashindaje. Salama kabisa. Salama. Karibu chakula mezani. Ah, shukrani. Naona mna enjoy chakula cha mchana. Karibu. Chakula chema. Leo umerudi mapema. Ah, kuchoka tu. Sawa, mimi niko ndani. Uwe na chakula chema. Ah, sawa, karibu. Jamani. Mbona mbeya ameondoka ameacha chakula? Kuna shida gani? Hizi ndo tabia zake akimwona baba yakasirika. Awachana naye bana. Acheni nikamuulize kama ana shida gani jamani. Mimi amjui mwenzenu ana shida gani, mwasema tumuache tu, tumuache tu. Mambo gani? Mtu mzima huyo. Mwiba. Unanichoma mwi. Na mwazo kusababu ya Manchester ifungwa jana nini? Ya mkubwa. Neza. Bosi. Neza. Ile game ya jana nilikosa kidogo. Na kuuliza ulikuwa na kazi gani? Nilikuwa na mwagia maji boss. Rudi kule endelea kazi yako. Sitaki kelele. Lakini nilikuwa nataka unipe matokeo. Nimesema rudi kule endelea kazi yako. Sawa boss. Kulingana na vijana siku hizi vile wanaacha. Sasa na popote ujue tabia za huyo kijana yuko vipi, ana kazi gani, yuko wapi, wazazi wake ni kina nani, kitu kama hivyo. Sawa, mimi nitajaribu kumfuatilia kisha nitamuuliza zaidi. Sababu mali fanya kuniambia tu kuna kijana lakini unajua mama si msiri sana. Hataki kuongea mambo yake kiwaziwazi. Na kuna siku nishamuuliza, maana yake alikuwa nimemsikia akiongea na simu. Ale maongezi yake nilikuwa nasikia alikuwa ni mwanamume. Anijaribu kumuuliza lakini akakataa. Kilo kimuuliza yeye anakataa tu kuongea. Uambia ya mwanya yeye anani tafuna maneno tu. Sawa, mimi nitaongea naye kwa sababu tunajua yule ni rafiki yangu, hayo nificha kitu. Ndio maana nikakufuata wewe nikakuuliza. Mwiba. Unanichoma mwiba. Nile wapi jamani? Karibu mwanangu. Ah, waendeleaje? Jambo. Yeye mama. Nimeona ulete haya mahindi kiapokuse kwa sababu jewe anaweza kuwa chakula jioni kwa sababu naona huu unga umepungua. Ni kweli mama. Lakini mama. Wewe kasia vinya ananifanyia. Kasema anakufanyia nini? Ananifanyia madharau mama. Mimi sijui nifanye nini. Sijui nifanye nini ndo achane na mimi. Nikienda jikoni yanifuata. Ni kweli.
Nikienda wapi yuanifuata. Juzi nimempata na doko wa nyama pale. Ni tabia gani lakini hii mama? Hata nikienda kwa rafiki yangu nikiwa njiani, akinipata njiani yuanisimamisha. Mama, mimi nimechoka. Nimechoka kabisa na hizi tabia zake. Ama nifanye mimi sijapata mshauri ananifanya hivi? Wewe mama una nini? Mbona umeona chakula, umeona ankoli yako na ukaondoka? Shida iko wapi? Sio, niambie mwanangu na shida gani? Mbona unatia wasiwasi? Mama, una nini? Maana kio umeona ankoli yako uingia, wewe ukashtuka na kuondoka ukaacha chakula. Wajisikia vibaya? Ama huyo ankoli yako huwa ana kazi ya kukaripia ya kukusemea kwa nguvu? Ah, una nini mwanangu? Niambie basi, usilie mwanangu, niambie. Wasemaje? Kuna shida gani mama? Niambie basi, usiniogope. Niambie mwanangu. Kabla sinyamaza usilie, wacha mimi nitaongea naye. Kama kuna kitu yeye huwa kusemea, mimi nitajua. Sawa mama. Pole. Mwiba. Unanichoma mwiba. Nende wapi jamani? Habari yako madam? Nzuri, karibu. Nilikuwa naomba huduma za kwa email address. Oh, naomba kwa kile kitu pale kwa shamba. Tazari. Mkuu, sasa nikutumie email address? Ndio. Okay. Jina lako ni nani? Ian Lumba. Ian Lumba. Siku ya kuzaliwa? Naomba tu confirm kidogo tu. Naomba confirm kama iko sawa. Ndio, iko sawa. Iko sawa? Ndio. Iko sawa. Acha ni kutumia kwa simu yako. Okay, ni sawa. Itakuwa ni 100. Kwa hivyo utalipa kwa simu. Unazalipa kwa simu, unazalipa cash. Sawa, nitatumia simu kulipa. Okay, ni sawa. Choma mwiba. Nende wapi jamani? Kasiwa tabia zake mimi nimeziona. Si kwamba niwe peke yako ndo unaziona. Tabia zake nazielewa. Vile anakufatafata kila mahali. Nyumbani anaingia bila kubisha.
anakufuata mpaka kwenda kuonjaonja nyama. Yote hayo si kwamba sioni, nayaona. Mbona wakati ndugu yake alipokuwa hai, mbona hakuwa anafanya hivyo? Hakufanya hivyo kabisa, lakini saa hii ndo ananifanyia hivi. Kwa nini? Unajua hayo maneno hata mimi yananiumiza. Nimechoka mimi. Nyamaza mama, naelewa. Na mimi ni mtu mzima na niko hapa. Nitayazungumza yote haya. Mimi nitamuita na nimwambie, na kama hasikii nitamuitia hata watu, lakini wao anaweza kumwambia na afuate, ama sivyo kama hata sikia aondoke kabisa hapa nyumbani. Umeachwa na mumeo hapa, na mimi sijachoka kukaa na wewe. Nataka ukae vizuri kwa amani. Huyu mtu nitamlainisha, kwa sababu sitaka kae hapa akuharibu roho wewe. Wewe ni mke wa ndugu yake, na stahili ile heshima alikuwa akipeana wakati ndugu yake yuko hai akupe ile ile. Sitaki usumbuliwe, sitaki uhuzunishwe, sitaki upewe kukumbuka. Na mimi pia sifurahiki nikikuona wewe unahuzunika, mimi sifurahiki. Tafadhali tulia na mimi, haya maneno niko nayo. Nyamaza mama, nyamaza. Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Unajua ukilia hata mimi namo unanikumbusha mengi sana. Ulikuwa umeongea nini hapa? Nyamaza mama. Umeongea nini? Kile dudu lina yani sisi tumekuwa hatuna amani hapa. Yani sijui yani ile dudu hili kama limeharibika na kivipi hili. Yani hapa basi hapa nyumbani tunakusikiza wewe kama mwanamume wa hapa nyumbani. Utaondoka hapa tukue na amani. Sio ni kama wewe ndio ulinioa. Mateso manyanyaso majumbani siri nzito. Yani masikitiko. Ewe Mola tazama, viwanda ni maofisini pia, mwiba kumchoma mpita njia. Ewe Mola tazama, tunavyohangaika. Mwiba, unanichoma mwiba. Nende wapi jamani? Mwiba, unanichoma mwiba. Unanichoma mwiba. Unanichoma mwiba. Nimeenda wapi jamani? Mwiba. Unanichoma mwiba.